Asante sana Erokamano. Kwa familia ya Mama Agneta, viongozi wa kanisa ambao wako hapa mbele yetu, na yothurua wote ambao umefika hapa kumsindikisha mama, yothurua wote ambao umefika hapa kumsindikisha mama yetu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi najua mmechoka, lakini mimi naona tumalizie hii hafla hapa tu. Eh. Hey. Mimi ndio Sifuna. Nimekuja hapa kwa nafasi yangu kama katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho kilimchagua Senator Professor Tom Ojienda akaja kule kwenye bunge la Senate. Nimekuja hapa kama senator wa county ya Nairobi kwa sababu mwenzangu amempoteza mzazi, na nimekuja hapa kama kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Mtaniruhusu niongee katika nafasi hizo zote tatu. Kwanza kabisa, Ojienda, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza mama yako. Huko kwetu Bungoma mahali natoka, kama umefiwa Mheshimiwa Tom Ojienda, ungekaa chini tukuomboleze. Vile mimi najua. Kwa sababu tukianza eti tujibizane hapa mimi na wewe, afadhali uniwachie huyu Cheruyoti, yeye ana matanga. Lakini wewe umempoteza mama, ungetulia usijiingize kwa mambo yetu. Nimekuja hapa Berkosokber. Hey. Wacha tulie mama yako Mheshimiwa Tom Ojienda. Mimi nataka niseme pole kwako. Kama mwenzako pale Senate, nimekuja hapa nikuambie pole, na familia yako kumpoteza mama ni kitu ambacho ni mzigo mkubwa sana. Na kwa niaba yangu mwenyewe na watu wa Nairobi, mimi nataka niseme pole. Jambo la pili, wewe ulipoingia katika chama cha ODM, mimi ni mmoja wa wale walikukaribisha ndani ya chama cha ODM. Na stakabadhi zangu, because I am the custodian of all the records of the party, bado zinaonyesha kwamba wewe ni mwanachama wa ODM. Nimesikia wakisema vitu hapa. Nataka niseme Bishop, kama nikikosea, kwa sababu mimi si Mkristo kama hawa kina Cheruyot, utanikosoa. Maandiko yanasema moto mkali zaidi kule Jehanam umetengewa watu ambao wanaona ndugu zao wakipotea na wanapiga makofi wanasema uko sawa. Mheshimiwa Tom Ojienda, mimi nasikia watu wakisema hapa mambo wanataka wakupee sijui nini. Azma yako ya kisiasa itatimia tu iwapo utakuwa ndani ya chama cha ODM. Hawa kora wanakudanganya ati oh sijui uingie kwa serikali, sijui uende wapi, wanataka uanguke kura 2027. Na kwa sababu mama yako yuko hapa, kwa heshima ya mama yako, wacha nikuwe rafiki wako wa kweli. Nikuambie Ojienda, ukikanyaga nje ya ODM, kiti ya Kisumu hakuna mahali unaona. Niseme nisiseme? Tuambiane ukweli. Bishop umesema hapa hii hewa tunavuta ni bure. Lakini vile hawa watu ya tangatanga wanaendelea, hii hewa haitakuwa bure kila siku. Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua. Na kwa sababu bado ni bure, wacha nitumie hewa yangu leo ya bure kabla Zakayo anifikie. Mimi nataka niseme, nilisikia MC mmoja hapa akisema oh ati ametuona tumeingia pamoja na kina Cheruyot, ati tuko pamoja. Hatuko pamoja. Sisi watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege. Ndio kama kuna hasara, kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw. Ndio maana nimekuja na Cheruyot, hatuko pamoja. Mtu asikudanganye bwana. Eh. Hey. Niseme nisiseme? Mweo Uchanda. Nimekuangalia hapa mbele ukizungumza nikashangaa kama huu ni ule Uchanda nilikuwa naona chungwa hausakilia juu ya ticket ya chama cha ODM. Sikutambui tena ndugu yangu, wewe umekuwa mtu tofauti sana. Kwa sababu safari ya watu wa ODM, chama chetu baba amekijenga juu ya msingi ya kutetea wananchi hawa.
hawa ndi wadosi wetu hawa. Mheshimiwa Ojienda, wewe unakuja unatuambia ati tunahitaji ushuru kwa sababu ya barabara. Hiyo barabara iko wapi? Edi amekutajia hapa budget ya saa hii haina barabara. Unatuambia JSS walimu wameandikwa kutoka hata na serikali ya Moi, hakuwa anatuletea ushuru mnatuletea. Mimi nikisoma hii budget Ojienda, najua hujasoma, ndio maana unasema hii vitu. Naangalia hii budget. Angalia hii budget. Rafiki zako wa State House wamejiongezea bilioni 1.2 ya chai na mandazi State House. Usituambie mambo ya barabara. Ameongeza shilingi 678 million shillings ati inaenda kwa ofisi ya Gashagwa. Nyumba tulijenga na shilingi milioni 400, munaenda kuripea na shilingi milioni 600. Shame on you. Munatuambia nini bwana? What are you telling us? Bishop, usione damu inachemuka, hivi ndio tunapanga. Na lazima tuambiane ukweli hapa. Treasury wale wanatukandamiza, wanaleta hizi ideas za kukandamiza wananchi. Wamejiwekea bilioni 6 ya chai na mandazi, ndio kina ndii wakule huko wakinona wanatutapikia. Wanasema leo ati nyinyi mtaongea tu kwa mtandao, halafu mtanyamaza, kwa sababu ndiye anajua pale treasury amewekewa polisi na huyu PS Raymond Omolo. Wale walikuwa wanatupiga tear gas, wanachunga ndii. Wanajua tukienda pale watatupiga risasi. Tunataka huyo ndii atoke nje aongee akiwa kwa barabara, atusi wa Kenya jinsi ambavyo wanatusi wananchi. Yani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri. Mpaka yeye ndiye anawaambia muache kuonyesha wananchi madharau. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali? Inawezekanaje? Kwa hivyo mimi nataka niseme kama katibu mkuu wa chama, jana nimeketi nikaandikia wabunge wetu wote 86, nimesign na hii mkono mimi mwenyewe 86 letters. Huyu mkwasi wangu mbunge wenu hapa Wanyakachi Aduma amepata hiyo barua. Kama chama tumesema kuanzia Tuesday hakuna safari za nje. Mnakaa kwa bunge mpaka huo mswada muhakikishe kwanza mmeangusha huo mswada, kwa sababu unakandamiza wananchi wetu. Tunaelewana? Na tunataka viongozi walioko kwa serikali wajue kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa, wewe ni kiongozi wa kitaifa. Ukiwa naibu wa rais na kila wakati unazungumza, lazima nikuwe na demu yangu Mkikuyu aniambie ile kitu unasema, wewe ni rais kweli? Kwa nini usiongee Kiswahili? Mheshimiwa Walo, na wewe PS, resist the urge from the public to make you local leaders. You are not a leader of Nyanza. You are a PS or internal security for the whole country. I want to see you in Bungoma. I want to see you in Kwale. Mheshimiwa Walo, you are not a CS for these people of Nyanza. You are the CS for the Republic of Kenya. Let us see you in other places as well. Na huyo Rigathi awache kuomba kwa mlima peke yake. Hata hapa kwa maji huwa tunaomba na Mungu anatusikia. Asante sana, Mungu awabariki. Nilijua tu huyu akiongea ni kuchochea. Namjua vizuri, huyu ni SG wangu wa ODM, namjua vizuri. Sasa hello, sasa mmesikia maneno ya Secretary General wa ODM Edwin Sifuna, ameongea vizuri mambo ya ushuru.